hawa wananchi wetu hapa wa Naivasha, wa Mai Mahiu specifically, wamepitia maneno ngumu sana in the last 2 days. Vile tu umewasikia, wengi mpaka their relatives bado hawajapatikana. Kwa hivyo, mimi kwanza ni kushukuru sana as county government ya Nakuru, kwa umetushikilia sana in that togetherness with the national government. So far, tumeweza kupata some of the deceased, but bado najua from some of the families, bado kuna family members wenye hawajapatikana, lakini nataka kuwaambia together na guidance na leadership ya the president, tumeongeza watu on the ground so that tuweze kuendelea kutafuta wale loved ones wetu wenye hatujapata. Kama county government ya Nakuru, with the help ya our president here, tumesema pia tutagaramia any medical expenses, hata kama mtu alienda private hospital, tunataka tujue wenye wako county hospital, pia hizo tutagaramia. And once we come together pia, nataka tu niwaambie, as much as saizi muna huzuni, hamjui ata mkitoka hapa mtaenda wapi, nataka tu niwaambie, we have had a discussion with the president, tunaendelea kudiscuss. Uzuri wa president wetu ni mtu anaelewa hii maneno, wanajua ulitoka, hauna hata nguo ingine other than the one umevaa hapa leo shosho. Kwa hivyo msijali, mjue tunabeba hiyo mzigo na tuta make sure hamuta toka hapa muende tu bila kujua where you have gone. We shall make sure you are settled.